Sasa anasema heri ambaye nguvu zake zinatoka kwa Mungu, na njia ziendazo Sayuni ziko moyoni mwake. Neno Sayuni linasimama badala ya neno hatima, kwamba hatima yako, njia zake zimo ndani yako. Ukiwa na maono au malengo kwenye maisha, kama Mungu hajaweka njia za jinsi gani utimize malengo yako, huwezi kutimiza. Kwa hivyo Mungu anakupa nguvu ndani yako, halafu anakupa na njia za kupita kwenye zile njia ili ufikie malengo. Kwa namna moja ama nyingine, pasipo nguvu za Mungu hakuna anayeweza kutimiza malengo yake. Lakini nazungumza nani? Nazungumza yule ambaye nguvu za Mungu ziko ndani yake. Katika dunia tuko wawili. Yuko mtu, alafu yuko mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu hufanikisha malengo yake kwa mkono wa Mungu. Na kwa nini malengo ya mwana wa Mungu yanafanikishwa na Mungu? Kwa sababu sio malengo yake, ni malengo ya Mungu. Kwa hiyo sio sisi tunaoishi, bali Kristo ndani yetu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na mipango fulani ya kutimiza duniani, anatumia watoto wake. Sasa huwapa nguvu ndani yao ili watimize mpango wake. Lakini sasa, ili utimize huo mpango wa Mungu, lazima uzijue njia za Mungu kuendea hatima ya ule mpango. Listen. Musa alipokea nguvu za Mungu kwenye mlima Horebu. Nguvu za Mungu zikakaa ndani ya Musa kwa lengo lipi? Kwa lengo la kumsaidia Musa kutembea kwenye njia za Mungu. Manake nguvu ni uwezo. Kwa lugha rahisi, nguvu ni roho. Ile nguvu inayoingia ndani yako ambayo ni roho ya Mungu, kazi yake ni kukuongoza na kukuwezesha. Sasa nguvu imeingia ndani ya Musa. Ile nguvu ndio ilikuwa inamfunulia Musa njia. Yaani Mungu alikuwa anaweka ufunuo ndani ya Musa wa jinsi gani avuke bahari ya Shamu. Ile nguvu ilikuwa inapasua bahari. Kwa lazima ujue kwamba unapotekeleza mpango wowote wa kiungu, lazima nguvu, uwezo na njia ya utekelezaji wa mpango ule, lazima hizo nguvu na huo uwezo upate kwa Mungu. Ndio maana tunarudi kwenye madhabahu. Wewe umezaliwa mara ya pili, umekuwa mwana wa Mungu. Ili uwe tajiri kwenye familia yako, ukomboe familia yako. Huwezi kupata utajiri wa kiungu bila kuja kwenye madhabahu kuchukua nguvu za kuupata huo utajiri. Sasa Musa amepewa nguvu na njia. Watu wengi sana wamekosa njia. Njia ni nini? Ni ujuzi wa kiungu, maarifa ya kiungu, ufunuo wa kiungu. Hata mtumishi unapokuwa kwenye madhabahu, ili uweze kudeliver ile nguvu ya Mungu kwa watu, lazima ujue hiyo nguvu itaendaje kwao. Ndio maana Mungu alimfunulia Musa kwamba apige maji. Tuko pamoja? Sawa.
kwamba apige nini? Maji, ili bahari igawanyike. Zile zilikuwa ni njia za Mungu. Haupo uwezekano wa kutimiza jambo lolote unalotaka litimizwe kwa maisha yako la kiungu bila madhabahu kutoa nini? Kutoa ufunuo. Sawa rafiki yangu? Sasa tuko hapa leo kwenye hii madhabahu ya Nuru ya Watu. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu tunataka kutimiza mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Na ili huo mpango wa Mungu utimizwe, ni lazima nguvu itoke katika madhabahu. Halafu ikupe wewe uwezo wa kutimiza mpango uliomo ndani yako. Kuna mambo mawili muhimu ambayo lazima uyafahamu. Ukitaka uponyaji wa magonjwa yako au muujiza, unapaswa kuamini. Imani inatosha kumfanya mtu aliyekuwa mgonjwa apone. Lakini ukitaka kufanikisha maisha yako, unahitaji njia ya Mungu. Vitu viwili tofauti. Unahitaji ufunuo. Mungu afunue njia zake, akupe nguvu ya kutimiza mpango wake. Hizo hazitatusaidia, hii sauti inatosha mpaka umeme urudi. Haleluya. Amen. Mnanipata vizuri au hamnipati? Au kule nyuma hamsikii? Basi tega sikio kwa bidii zaidi. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kupona ugonjwa wako, amini. Kila jambo linawezekana kwa imani. Lakini ukitaka kufanikisha mipango ulionayo, unahitaji ramani ya jinsi gani utimize huo mpango. Zipo njia za kukusaidia kutimiza mpango. Okay. Musa hakuwapeleka wana wa Israeli Misri kwa imani. Aliwafikisha kwa maelekezo aliyokuwa anapewa. Hata Ibrahimu alipoamini, aliamini kuingia kwenye nchi ambayo Mungu anamuonyesha. Lakini ili aweze kustawi kwenye ile nchi, alihitaji maelekezo. Kwa hiyo tupo hapa leo niwaambie wanangu, ili mfanikiwe katika mambo yenu yote, sikilizeni maelekezo. Huwezi ukaenda mahali huduma yako ikastawi nyewe manabii kwa sababu ya upako. Upako unaweza kukusaidia kiwete akatembea, lakini hauwezi kukusaidia kanisa kukua. Kwa sababu upako wa kukua ni tofauti na upako wa kutenda muujiza.
Ndio maana huwa mnashangaa kwamba watu wengi wanapona alafu hawakai. Mnasema tunafanya miujiza lakini watu hawakai. Watu wanapona lakini hawadumu kanisani. Sababu upako wa kuwatendea miujiza sio upako wa kuwakalisha kanisani. Ni vitu vile tofauti. Kinachowafanya wakae kanisani ni ujuzi, sio upako. Na ujuzi hauji kwa imani. Ujuzi unakuja kwa maelekezo. Wengi mnasema tunapata pesa alafu hazieleweki zinaishaje. Upako wa kupata pesa, yaani Mungu amekupa nguvu za kulima, umelima umepata, si ndio? Nguvu uliotumia kulima sio nguvu utakayotumia kutunza pesa. Pesa haitunzwi kwa nguvu ulizolimia, inatunzwa kwa ujuzi. Ndio sababu anasema nitawapa nguvu. Dogo aliyeseti pale siwe kakimbilia wapi. Punguza hiyo sauti kidogo. Haleluya. Punguza afu weka, umepunguza zaidi. Hapo labda inatosha. Haleluya. Tunaelewana vizuri wanangu? Anasema bali ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:15 hadi 18, anasema pesa yako itakapoongezeka,